zangu, mimi kwa upande wa utume wa Fatima ni raisi wa utume wa Fatima hapa Tanzania. Na makao makuu ya Fatima yako Mbeya. Kila mwaka mwezi wa tano au wa kumi tunakuwa na hija. Mwaka huu tuna hija ya kitaifa ya utume wa Fatima. Kwa nafasi ya leo napenda kuwaalikeni nyote kushiriki kwenye hija hiyo ya utume wa Fatima. Itafanyika jimboni Mbeya katika kanisa kuu la utume wa Fatima nchini Tanzania, na maujaji kutoka majimbo mbalimbali nchini Tanzania watashiriki. Nia hasa kuu ya hiyo hija ni kuombea amani. Tunakusudia kusali katika hija hiyo kuomba amani ya nchi yetu. Tunahitaji amani. Tunayo. Tunamshukuru Mungu kwa amani tuliyonayo. Tunahitaji kuzidi kuomba ili Mwenyezi Mungu aendelee kutuimarishia amani yetu. Vile vile tunaombea amani ya mataifa, hasa nchi zile ambazo amani imeyumba kama huko Ukraine na Russia wanapigana, na matokeo yake ni madhara makubwa ya uchumi katika nchi zote duniani. Tunaombea amani katika nchi hizo. Zaidi ya hayo, tunatumia fursa ya hija hiyo kuwaombea ndugu zetu marehemu. Mwenyezi Mungu wa rehemu apumzishe katika amani yake. Napenda kuwaalikeni nyote mje mshiriki hija hiyo. Katika hija hiyo kutakuwa na semina mbalimbali, kutakuwa na mazoezi ya kiroho, yakiwemo kusali njia ya msalaba, yakiwemo kufanya kitubio, yakiwemo kusikiliza mafundisho kwa njia ya mahubiri. Utakuwa na nafasi ya kuandika nia yako, maombi yako kwa Mungu, na tutayaombea. Tutakuwa na usiku wa mwanga ambapo tutafanya maandamano kwa mshumaa. Hakika tukio la hija ni mahali pazuri sana kwa kuonja uzuri wa imani Katoliki, hasa uzuri wa Bikira Maria kwa anayemwamini. Ni wakati mzuri sana wa kuweka maombi yako kwa mama Bikira Maria, na yeye anayechukua anayapeleka kwa mwanaye Yesu Kristo, na Mungu anafurahia naye tamani. Na walikeni nyote katika hija hiyo, karibuni sana, tuje tujitakatifuze, tujifunze, tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo ukisindikizwa na mama Bikira Maria. Mungu awabariki, karibuni Mbeya. Kufika tarehe 9, tunahitimisha tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022. Karibu kutane na wana Fatima kutoka sehemu mbalimbali Tanzania: Fakara, Dar es Salaam, Kayanga, Ukoba, Mwanza, mpaka Mtwara huko watakuja. Karibuni tushiriki pamoja kusali na kumbe.